Na jina langu ninaitwa Esther Muhagachi. Mimi ni shemasi wa kanisa la Mennonite, lakini ni mtumishi katika Jumuiya ya Kikristo Tanzania, idara ya maendeleo ya wanawake, watoto na jinsia kama afisa program. Kuhusiana na maombi ya dunia, mimi ni mratibu wa maombi ya dunia katika ngazi ya taifa. Yale maombi yanaandaliwa na nchi husika, yanaletwa katika dawati letu, na yakifika katika dawati letu sisi tunayaratibu katika lugha ya nchi, yani Kiswahili. Tukishamaliza kuyaratibu tunayatuma kwenye makanisa yote mwanachama wa CCT ili waweze kuyaratibu katika mikoa, wilaya na katika ngazi za vijiji kwa ajili ya kufanya maombi wote kwa pamoja. Lengo kubwa ni kuwaleta wanawake wote pamoja ili waweze kufanya ibada wakishirikishana furaha na huzuni na fursa zilizopo katikati ya maendeleo ya wanawake. Kwa mfano mwaka huu neno kubwa linasema nimeumbwa kwa jinsi ya kutisha. Tunapofika mahali hapo tunaanza kuhimiza juu ya uumbaji wa Mungu, na hata sasa tumezungumza sana juu ya uumbaji wa Mungu katika mikoa mingi mbalimbali. Katika mkoa huu wa Mara ninataka niseme zaidi juu ya kuutunza uumbaji wa Mungu kwa kuwalinda watoto wetu, kwa kuwalinda wanawake na watoto wa kike dhidi ya vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa. Kuna ukeketaji katika wilaya zetu, katika maeneo yetu, na sasa sisi kama wanawake wa Kikristo tunatakiwa tuwe mstari wa mbele katika kukemea vitendo hivyo, kwa maana tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu na uumbaji wa Mungu haukufanya makosa. Kwa sababu hiyo wanawake wote tusimame, tushikamane ili tukemee vitendo hivyo viovu wanavyofanyiwa watoto wetu. Wanaozwa wakingali bado wadogo, wanaanza kuzaa watoto wakiwa bado wadogo. Kwa hiyo tunakemea vitendo hivyo vya ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike na kwa wanawake. Lakini sasa tumepata habari kwamba kumbe hata wanaume wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Jumuiya ya Kristo Tanzania tuna mkakati wa kuwaunganisha wanawake na wanaume ili waweze kuwa na sauti moja ya kukemea vitendo vya ukatili wa kijinsia. Majina naitwa Mwalimu Skola Alex Kisero, mwenyekiti wa Umoja wa Makanisa wilaya ya Tarime, lakini vile vile ni mwenyekiti Umoja wa Makanisa mkoa wa Mara. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo tunapoadhimisha maadhimisho haya ya kiwilaya Tarime tarehe 30 mwezi wa 5 2025. Maadhimisho haya yamekuwa ni maadhimisho ya baraka kwetu sisi wanawake, kwani yametuwezesha kujua kwamba maombi ndio kitu pekee, ndio silaha pekee itakayomkomboa mwanamke katika familia yake, katika taifa, hata katika dunia nzima. Kupitia maombi ya kina mama tunatakiwa kukemea mambo mengi ambayo yanaendelea kuonekana yanatendeka katika ulimwengu wetu. Asa ukatili ambao umekuwa ni mkubwa sana kwa wamama na hata kwa watoto wa kike, na sasa ukatili huu umevuka mipaka, umeenda mpaka kwa watoto wetu wa kiume. Tunaona mambo haya yanavyokuwa yanaenda bila maombi, bila mama kusimama kwenye familia yake, bila mama kusimama katika wilaya hata mkoa wake, haitawezekana mambo haya yaweze kuisha. Kwa hiyo wito wangu kwa kina mama wote kwa siku hii ya leo ambayo tunaadhimisha siku hii ya wanawake kiwilaya ya Tarime, wamama wote tusugue magoti, tuombe kwa ajili ya taifa, tuombe kwa ajili ya familia, tuombe watoto wetu waondokane na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa jina naitwa Askofu Petro Andrea Kasururu, askofu wa kanisa Baptist kanda ya Ziwa. Nachukua nafasi kwanza kumshukuru Mungu katika tukio hili ambalo limefanyika siku ya leo la maombi ya wanawake duniani. Katika sehemu tunayoifahamu kwamba mahali pote duniani uende kanisani, katika jamii wanawake ni wengi, na kwa sababu ya hilo tunaona kwamba umuhimu wa wanawake katika jamii ni wa muhimu sana, hata makanisani kwetu na taifa kwa ujumla, kwa sababu ni sehemu ya malezi ya watoto wetu. Tunapoona malezi yanakuwa mazuri, chimbuko kubwa ni wamama, wanakaa na watoto kwa muda mrefu. Lakini pia kama kanisa au taifa likisimama na wanawake vizuri, tutakuwa na jamii iliyo na hekima na maarifa, tutapata walezi walio wema wanaothaminika. Lakini kwa bahati mbaya jamii zingine au mila na desturi zingine zinajaribu kuwabeza wanawake. Lakini nataka kusema na kusii jamii yetu ya Kitanzania na dunia kwa ujumla, hebu tumjali mama. Tukimjali mama, tumejali familia, tumejali taifa.
tumejali kanisa na tuepuke hali ya kuwakandamiza. Taifa letu sasa hivi lina kiongozi mwanamke, na tuna asili ya kufahamu ya kwamba mwanamke ni mtu mwenye huruma, mtu ambaye anajali ubinadamu, utu, kwa sababu mara nyingi ameonewa, na anapokuwa ametoka kwenye unevu anaweza kufanya mambo yanayostahili. Rais wetu kwa sasa anatuongoza kama rais mwanamke, na ambaye taifa na ulimwengu kwa ujumla linamwangalia kama mfano. Mimi kama askofu na mchungaji wa kanisa letu la Baptist maeneo ya Tarime, napenda kutoa mwito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, ya kwamba tunapokabili mwaka huu wa 2025 tutakuwa na uchaguzi wa kitaifa, uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais wa nchi yetu. Ninasi kitu cha msingi sana ya kwamba kwa sababu kiongozi wetu ni mama, tuombe haki itendeke. Haki ya raia kupiga kura itendeke. Ninajua kabisa ya kwamba kuna matakwa binafsi ambayo viongozi wetu mbalimbali wanaweza kuwa na matakwa binafsi ya kutaka nani ashinde, lakini mimi naomba tu kama kiongozi wa kiroho ya kwamba kura ya mwananchi iheshimiwe, uchaguzi uwe wa huru na wa haki, ili tuliweke taifa letu katika demokrasia iliyo njema itakayotuvutia sisi binafsi, lakini pia itatutangaza kupata uwepo wa ushirikiano wa kimataifa. Kwa hiyo ni mwito wangu ya kwamba Mungu atasimama na sisi katika uchaguzi huu ili tuumalize kwa amani. Kwa majina naitwa Joseph Magabe, ni katibu wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT wilaya Tarime. Kila mwaka tumekuwa tukiidhinisha maombi ya wanawake duniani, na sisi kama CCT tumekuwa tukitoa fursa kwa kina mama, kwa sababu tunaamini kwamba wamama ni jeshi kubwa. Kupitia wamama ndio walezi wakubwa wa familia na jamii. Kwa hivyo kufanya haya maombi ya kina mama kwa CCT na maombi duniani, tunalenga kuhakikisha tu kwamba wamama waje pamoja waweze kujadili baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza katika jamii. Tunaamini mama ni mwalimu. Kama mama atashiriki katika kulea familia, tunaamini tutakuwa na familia bora, tutakuwa na kanisa zuri, lakini pia tutakuwa na taifa ambalo lina watu ambao wanamjua Mungu, wenye hofu ya Mungu. Wito wangu kwa jamii ni kuendelea kuhakikisha tu kwamba tunajumuika katika kusapoti idara ya kina mama ili iweze kusonga mbele, ili kazi hii tukiifanya kama taasisi za dini, maana yake jamii yetu itakuwa na kizazi ambacho kimeelimika kielimu, kiafya, kiuchumi, lakini na kuondokana kabisa na ukatili wa kijinsia.